Na barabara kabisa ni katika yale mazuri ambayo tumekuandalia siku ya leo, ikiwa leo tuko na msanii mkubwa wa Kisauni, na vile vile tuko kwenye hewani on the air, tuko kwenye TV station na pamoja na radio, mnamsikiliza na mnamuona. Kwa mengi zaidi basi bila kupoteza wakati, tunamkaribisha msanii mkubwa wa Mombasa Kisauni, atatueleza jina lake na kazi anazozifanya. Karibu. Mwanzo nikuulize, unasema tuko hewani wakati naona tuko chini kwa mchanga. Na jambo la pili ni nikuulize, niueleze kina nani? Yaani kwa ufupi tuko hewani, yani wewe hapa sasa hivi umeitwa interview, uko hewani. Watu wote wanakuona kwenye TV, kwenye radio, kwenye friji upande huu wanakuona. Kwa hivyo wewe unijieleze wewe ni nani na nani, na ujiulize kama wewe umekuja hapa kwa usanii, unafanya kazi gani ya mbali na usanii? Wananiona kwa wapi bro? Sasa wakati mimi unanita hapa, mimi nilikuwa najua nikifika hapa nitaona kuna watu wananiona na waongelesha. Sasa wako wapi basi? Wewe huwaoni lakini wao wanakuona. Yaani huko on air, huko kwenye TV on air pamoja na radio. Hebu tafadhali bila kupoteza wakati tueleze wewe ni msanii kutoka wapi na majina yako. Swali langu ni je, wananiona nitajuaje wananiona? Wewe huwezi kujua, manake mimi hapa ndio mtangazaji na kwa ufupi samahani watazamaji. Na waka gani wanakuona? Kwa kweli watazamaji samahani sana, huyo msanii hajajipanga vizuri, tutakuja mwita siku nyingine. Nasema yani hujajipanga basi. Nimejipanga, acha kudanganya watu. Unajipanga na kisu. Basi ngoja. Kwa bahati mbaya tuko na msanii lakini naona kama mwandazimu huyo. Basi tutakuja baadaye muda si mrefu, acha tuende madukani, alafu tutakuja baadaye. Asante sana. Kwa mengi zaidi tutakutana baadaye. Security. Wacha niite security. Åh, det var helt forferdeligt.